jamii yetu ya Kiswahili, kwa mfano napewa nafasi ni washauri jamii yetu ya Kiswahili yenye wako hapa ama wenye wako nje ya nchi. Nadhani kwa washauri mtu kwenye jamii yetu, kijana wote, mtu wote akifanya jambo fulani lenye faida, ina maana na jamii, niko naomba uwe na msapoti wa muendeleleshe ili na yeye aendelee. Kuna zingine unakutana, kwa mfano uniposti kilio, unakutana tu kwenye commentaire unakwambia sio vizuri kutetea mapicha ya watu nini, unasikia zile changamoto. Ikabidi kuna wakati nikapimaga kwanza, nakuwa natangaza tatu maneno siti picha ya mtu, afu hapo inafika na nijia ngumu kwangu, nakutana message zaidi ya 100-200 wananiuliza, wana huyo mtu tuonyeshe picha yake ili tumjue, umetia tu maneno bwana kutia picha. Laiti kama tusingelikuwa na mtu kama Abu Babalao katika nchi, aidha katika mtaa wetu, kujua habari za vilio ingelikuwa ni ngumu zaidi. Hii ya kuposti mtu kama amefariki na bado hajafariki ishanitokea siku moja, na gisi mimi nitokeaga ni mtu mwenye kwa namuguza huyo mtu, alikuwa kwa mganga. Sasa huyo mgonjwa amekoga mizimia, unyoka jua mikufu. Habari za wakati huu, mdau wetu popote pale ulipo, karibu katika Talk Time ya Isanam TV. Mimi naitwa Idrisa Ture Mazimutima. Leo tumetembelea mtaa Buyenzi, moja kati ya mtaa maarufu sana nchini Burundi na Afrika Mashariki kwa ujumla. Buyenzi ni eneo ambalo linajulikana toka enzi kikoloni na ndio mtaa ambao wanatangaza misiba mingi kuliko mtaa wote Burundi. Habari za misiba zinasambaa kwa kasi kwa kutumia njia ya mitandao maarufu duniani, Facebook na WhatsApp. Kusambaa kwa habari hizo sio miujiza eti vinatokea tu bila sababu yoyote. Hapana, kusambaa kwa taarifa hizo za kusikitisha zina sababu zake. Kuna mtu anakaa chini anatafuta habari hizo na kuzitangaza ili ziwafikie ndugu jamaa na marafiki wa familia iliyokutana na msiba wenyewe. Ukiingia kwenye mtandao wa Facebook utakutana na habari nyingi sana kuhusu vifo, ila lazima iwe mtu mmoja ndio anaposti kila siku. Je, huyo mtu ni nani? Anaitwa nani jina lake halisi? Wazo hilo lilianza lini? Na lengo lake kuu ni lipi hasa? Je, ni changamoto zipi anakutana nazo katika kutangaza habari hizo? Maswali yote hayo, kuna majibu yake hapa kwenye kipindi hiki cha leo. Pengine unaweza kuwa humfahamu, lakini huwezi kuniambia kuwa hata kazi yake kubwa anayoifanya katika jamii kupitia njia za mitandao huzijui. Leo tunatamani kumfahamu zaidi. Hapa anajitambulisha mwenyewe. Mimi jina langu halisi niliopewa na wazazi wangu, naitwa Abubakar Abdalla Karinga. Nilizaliwa hapa Buyenzi, barabara ya 5 namba 4, njoo nyumbani. Lakini kwa hivi sasa naishi hapa barabara 12 namba 23. Hivi Abu ni mtoto wa ngapi katika familia yake? Abu ni mtoto wa 6 katika familia yake. Niko mtoto wa 6. Kwenye familia ya watoto wa 9. Mimi ni mtoto wa 6. Wanaume ni wa 4, wanawake ni wa 5. Na mimi ndio wa mwisho kwa wanaume. Jina la Abu Babalao imetokana sababu ya mitandao. Nilikuwa nikiposti kitu na kwambia, wewe ni Babalao kabisa. Wewe ni Babalao. Jina kama kajipanga jina Abu Babalao. Ndio watu wakazoea hivyo. Wengi tunamfahamu kuwa kazi yake kuu inayomfanya anaishi mjini ni hiyo hiyo ya kutangaza misiba. Je, kuna kazi ambayo anaweza kuwa anafanya? Kazi yangu mimi natumika inanisaidia mahitaji yangu ni kazi ya ukwaferi. Mimi ni fundi wa kunyoa, ndio kazi natumika hadi sasa, ndio nategemea hiyo. Kazi ya kutangaza vilio, kama sisahau, nimeanza kutangaza vilio tangu mwaka wa 2017, ndio naona ndio nimeanza kutangaza vilio. Na imetokana sababu zamani, nakumbuka tungaliki wadogo, nilikuwa wazazi wetu wanapenda kusizama taifa ya habari kwenye redio ya taifa. Taifa ya habari kiisha, wanapenda kupisha habari za vilio. Kwa tunapatia kwa habari za vilio. Lakini wakati dunia imebadilika,
kwenye ulimwengu wa kisasa wa mitandao vitu kafia na badilika. Kaonekana watu wengi wanakuwa tena wafuatilia radio. Wanafuatilia vitu kwenye mitandao. Anikwona itakuwa ni vizuri na mimi ili nisaidie watu. Shasi, nisaidie watu habari zifikie kwa muda mwafaka. Ndipo nikaanza hiyo kazi ya kutangaza vilio. Lakini kabla ya kuanza kutangaza vilio, mwanzo nilikuwa nafanya sistemi ya kuposti maneno maneno. Lakini maneno tu ya kucharua charua watu, changamoto za hivyo. Watu wakazoea hivyo, nilikuwa nikipita fasi unasikia ule jamaa ndio alikuwa anaposti utumbo kwa Facebook njoo ile pale. Watu wakanizoea hivyo. Lakini nyuma hapo mwaka wa 2017 jose nikaanza ya kutangaza kilio. Njoo watu wakanizoea zaidi kwenye mitandao. Mtu wa kwanza siwezi kumkumbuka jina, lakini nakumbuka kuna mtu amewahi kufariki. Njoo mara kwanza nikachukua picha yake nikatia kumtandao. Nikaandika pale, nikaona watu wanifuatilia watu wengi. Njoo kwenye kafe kinanipata, nikasema kumbe hichi nafanya kuna watu wanaona faida hichi kitu. Sana sana watu wanikuwa kwa nje, njoo kaona wananiandikia wanasema tunashukuru kutupa habari. Tunashukuru endelea hivyo hivyo unatupa habari. Sisi tuko mbali ya nchi. Habari kama hizo ni muhimu kwetu tuzijue. Njoo nikaendelea hivyo. Swali la watu wengi wanajiuliza, hata mimi mwenyewe nikiwemo. Hivi unapataje taarifa kuwa mtu amefariki? Kupata taarifa kama mtu amefariki, kwanza mimi mwenyewe kwanza ni mtoto wa mjini. Kwa mjini lazima habari nyingi utazipata. Lakini ni sababu watu washanizoea na kuwa mtu nani mtu wake akifua karibu familia yake au mzazi wake nini, anakuwa ananitafuta, ananipa hizo habari, ananisaidie unitangazie nimemkosa mzazi wangu nini, nitangazie wewe njo unafuatiliwa na watu wengi. Na mimi nafikiri nawasaidia hivyo, natangaza nikakuwa maarufu hivyo kutokana na hiyo kazi ya kutangaza filamu. Mwanzo kabla sijaanza kunitafuta hizo habari nilikuwa nazipata kivipi? Kwa mfano niende fasi au nipite nione pao kilio, nauliza ni nani amekufa, anaambia ni fulani, au sipo na picha yake hapa kinaonesha, naichukua nafika natangaza. Maana yake ni kuwa ni juhudi zangu binafsi. Nilikuwa ni juhudi zangu binafsi, natafuta nini polepole mpaka watu wakanizoea, wakakuwa wananitafuta wenyewe. Katika hii dunia hakuna kazi au kitu chochote kile mwanadamu anaweza kujishughulisha kikosa changamoto. Mambo yako hivyo hivyo hata kwa Abu Babalao. Hakuna kazi duniani inayokosaga changamoto. Nami pia huwa napata changamoto. Kwa mfano naweza kuwa mtu fulani ameniambia wana mzazi wangu amekufa au mama yangu amekufa, nisaidie nitangazie. Afu baadaye unasikia pankuja kama mtu mwingine akwambia sitaki niweke picha ya bibi yangu, yeye ni mjukuu mtoto, yamenipa nitangazie mama yangu, mama yake amekufa. Alafu unakuja panakuja wengine eti wewe ni bibi yangu sitaki uweke picha yake ivute. Hiyo inakuwa ni changamoto. Alafu hapo nafuna tazama uzito mtoto na mjukuu nani mwenye uzito zaidi. Nafuna naona ule mtoto njoo kuna uzito, nafuna naacha sivute posti na yache. Na yeye kama ni mtoto mwenyewe anaambia mama au bawa mikataaga akifo asipotiwe wasimposti, hapo nafika namsikiliza na kuta ile post. Mfano palikuwa kilio cha Shabu Bakari wa Kumarkaz, nikampost kipaka nikaona kama message ya mtoto wake ananiandikia bawa amekwaga ametukataza kifaga hataki mtu amposti. Sasa nikasikia ananiambia yeye mtoto wake ananiambia na ngine tena kananiambia, nikafanya ivuta ile post ya Shabu Bakari. Sasa ndio changamoto nakutana nazo. Kuna zingine unakutana, kwa mfano uniposti kilio, unakutana tu kwenye commentaire wanakuambia sio vizuri kutetea mapicha ya watu nini, unasikia zile changamoto. Ikabidi kuna wakati nikapimaga kwanza na kuona tangana tatu maneno siti picha ya mtu. Afu hapo ile fikana ni jia ngumu kwangu, nakutana message zaidi ya 100-200 wananiuliza wana huyo mtu tuoneshe picha yake ili tumjue. Umetia tu maneno bwana kutia picha. Ile kwa ingine tumjue jina kitu kuona picha tunaweza tukamjua. Unasikia hizo changamoto. Kuna wengine wanapendelea picha ndio naweka. Kuna wengine waipendelee eti usiviti, ndio changamoto hizo.
Ya na dunia hawezi kuridhisha watu wote. Abu kama Abu anatuambia umuhimu wa kutangaza misiba. Umuhimu wa hii kazi ya kutangaza vilio, kwanza cha kwanza umenisaidia kujuana na watu wengi. Hivyo watu wengi wananijua wa nje, wa hapa wananijua kutokana na hiyo ya kutangaza kilio. Japokuwa hiyo ya kutangaza kilio ni vitu nimejitolea kama msaada wangu kusaidia watu kufahamisha kilio nini na watangazia kwa bora nilipe kitu. Lakini nishapata faida kupitia njia nyingine. Mungu ananilipia kupitia njia nyingine. Kuna tena mtu yuko nje. Shasi. Kama kwa mfano siku ya laidi unasikia ananitumia barakati laidi. Na mtu huyo simjui, lakini tunajiona kwa mtandao juu anaonaga na posti. Tuko tunajuania yeye. Au mwezi Ramadhani unakutana mtu anatumia na kutumia sukari. Mtu mwenye nilikuwa sijuani naye tunajiona mmoja kwa mtandao, eti unatusaidiaga sana, tunajua habari za pa nyumbani kutokana kupitia kwa kuwe. Maana mimi nimejitolea kutangaza bure ajili ya kusaidia watu, lakini Mungu ananilipia kwa njia nyingine. Ndio. Kaka mzuri sana. Afu ni kaka mcheshi sana, kaka mzuri tunampenda katika jamii yetu ya Buyenzi. Kipindi cha vifo watu wakifariki, anabu tunampenda sana, awe kuposti sana. Habari anazijua haraka sana za vifo, watu wakifariki hata chapita miaka miezi. Tunakuja kujua Facebook kupitia Abu baba lao. Ndio tunajua Facebook. Sasa tukaikaa hata katika magrupu tunamsikia mtu amefariki lakini hatumuone hatumjui. Lakini Abu baba lao anatuonesha hata picha na anatuambia na sawa tazikia. Tunamjua kwa ile Abu baba lao, Mungu amlipe kabisa. Utofauti wa Abu baba lao wa sasa na kipindi cha nyuma ni tofauti mkubwa sana. Sababu kipindi cha nyuma Abu baba lao tulikuwa tujaanza kumfahamu vizuri. Lakini kwa sasa Abu baba lao tulikuja kumsikia kwa sababu ya kutufikishia taarifa za vifo au mtoto alivyopotea. Na mimi kipindi hicho nilikuwa misiba mingi ilikuwa inanipita kwa sababu nilikuwa sijapata mtu wa kutufikishia hiyo habari. Lakini nilipomfahamu Abu baba lao naingia kwenye mitandao na muona Abu baba lao anaposti mtu fulani amekufa. Hata nikiwa Kinama, nikiwa sehemu gani, hiyo habari naipata kwa wepesi. Anaweza kutambua mtu fulani sehemu fulani kuna msiba au mtu fulani kafa hivyo. Waswahili wanasema hakuna kazi ya bure mjini. Pengine Abu huaga analipisha kabla ya kuposti misiba. Haya maswali anakutana nayo sana na haya ndio majibu yake. Hao watu wanaosema hivyo eti mimi kutangaza habari ya kilio au habari yoyote, hata pako hata watoto wanapoteaga wote nakuwa natangaza, hakuna mtu ananipaga hela hata umoja. Ni kujitolea. Lakini nimejitolea kusaidia watu ili matangazo yao nini yafike mbali hivyo. Hakuna mtu mmoja hata ananilipaga. Shasi. Labda pawe mtu yeye mwenyewe amweka, kwa mfano nikitangaza mtoto anipotea, mama mtoto mwenyewe kwa kutaka kwake yeye. Asema uja uwe amenisaidia, ngoja basi nikutumeza mainite. Ushasiki? Ununue gari hivyo kwa kutaka kwake, lakini sio shati ni mimi. Kawaida yangu nakuwa natangaza bure, nimejitolea kusaidia watu. Katika kila hatua mwanadamu anayoipiga lazima ahitaji watu wa kumsaidia, watu wa kumsapoti, wa kumshika mkono, kwa sababu hakuna mwanadamu yote anaweza kwenda sehemu peke yake. Mimi kama Abu baba lao nahitaji support sababu hii ulimwengu tuko emo vitu vinaenda vinabadilika. Na maana nahitaji na mimi niendelee. Sababu kama hivi nakuwa natangaza tumia simu. Nilikuwa nahitaji basi nipate hata kompyuta, laptop hivyo. Juko na vitu vingine nataka kufanya, lakini kwenye simu haiwezekani. Inabidi mtu na kompyuta, laptop. Lakini sababu sina, naendelea kwenye hali. Lakini kipata maana naona naweza kazi kaboreka zaidi. Kwa watu wenyewe wananifuatilia kazi ninafanya, kama wanaona manufaa yake, naomba support yao ili wanisaidie na mimi nisonge mbele, ili niboreshe wapate vitu vizuri zaidi ya hiyo wanapata. Mi jina langu naitwa Nzemana Musa, lakini ni watu wanazoea sana ni msafiri. Mi vile namjua Abu baba lao, kwanza ni jamaa wangu karibu sana, muda mrefu sana. Tunaishi naye vizuri kabisa. Bwana vitu ya muhimu ananisaidia sana na mimi namsaidia.
na kama hapa mtu atao kumsupporti, amsupporti zaidi na zaidi. Kaja tunaona nchi jirani kama nchi ya Tanzania, hiyo vitu wenye wanavifanya, wanakuwa hata kimaisha, hakuna maendeleo. Inabidi na yeye hicho watu wamsupporti kabisa, apate na yeye maendeleo kwa mambo hayo. Akipata mtu wa kumsupporti, inaonekana anaweza kufika hata mbali. Naitwa Moza Kashin Shabani. Abuba Balao namfahamu kwa mtu ambaye anayetusambazia vitu vingi katika mitandao kupitia vilio, watoto kupotea, mashehe kusalisha kwenye misikiti. Ya, ninaweza namfahamu kwa hicho. Kwa kweli Mungu ambariki na mzidishie, ampe imani hiyo, kwa sababu tungemkosa Buyenzi, tungekuwa tumepungukiwa na kitu kikubwa sana, kwa sababu yeye ndo ambaye tunamfahamu katika hii karti yetu ya Buyenzi. Hii sio kazi rahisi, ni kazi ngumu sana. Je, ni vitu gani anatazama kabla ya kuposti, msiba au mtu aliyefariki? Vitu huwa anatazama kabla ya kuposti mtu aliyefariki, cha kwanza huwa kwanza nachunguza kwanza, je, hiyo habari ni ya ukweli? Ishajua kama ni ya ukweli ndio natangaza. Au kile kinatoka kwa wagora ngapi namba fulani. Na kwa kuna sana tazama, niko na rafiki yangu kwenye mtandao wa sehemu zile, wana nawasiliana naye na muuliza, nasikia wabura ngapi namba fulani pako chilio, ni kweli? Akinihakikishia jinsi na mimi nafika sana tangaza, ili najilinda na makosa yale ya kutangaza habari za uongo. Pako changamoto, kuna mtu anataka kuletea habari ili akutie kwenye piege. Sasa kutako usitangue kwa hiyo piege, unakuwa inabidi unachunguza. Sikia wabura shilingi pako chilio namba fulani, andiko na jamaa yangu kule ngo kwanza nimuulize, hiyo habari ni ukweli? Unaona kuna kilio kwa mbele, naona wanitia tante pao kilio, nafika na kuna uhakika, nafika naitangaza. Je, Abu alishawahi kutangaza kama mtu alifariki kumbe bado yupo hai? Je, tukio hilo lishawahi kutokea? Hii ya kuposti mtu kama amefariki na bado hajafariki ishanitokea siku moja. Na gisi mimi nitokeaga, ni mtu mwenye kwa anamuguza huyo mtu alikuwa kwa mganga. Sasa huyo mgonjwa amekoga mizimia, unyoka jua mikufa. Na wandugu zake walikuwa pale watu wakalia, wakajua mikufa, kumbe amizimia. Baada ya dakika ngapi kule akazindukana. Sasa yule jamaa akafanya mpiga simu, alikuwa mizimia Jaffa. Pale pale nikavuta ile posti. Dakika tano kumbe nilikuwa shatembea fasi yote, shafika nasema kumbe vitu ni hata. Dakika tano shafika watu wa Maulaya wanapiga masimu wa nini? Nikaona ni vitu ya tano, maana nikakuwa nikatia tahadhari kusema ni posti kitu. Ni kwanza nafanya kwanza uchunguzi. Kikawaida, jamii ya watu wanaozungumza Kiswahili wapo maeneo mbalimbali, kila mkoa utawakuta wazungumzaji wa Kiswahili. Lakini wapo tofauti sana jinsi wanavyoishi, kuanzia kifikra, maendeleo, kidini, kitabia. Hivi hii jamii unaishauri nini haswa? Jamii yetu ya Kiswahili, kwa mfano napewa nafasi ni washauri. Jamii yetu ya Kiswahili yenyoko hapa ama yenyoko nje ya nchi, nadhani kwa washauri mtu kwenye jamii yetu, kijana wote, mtu wote akifanya jambo fulani lenye faida, lina maana na jamii, niko naomba uwe na msupport, wamuendeleleshe ili na yeye aendelee, sababu kitu cha jamii ni kitu cha kumaki, watu waungane mkono wakiendeleleshe, itakuwa ni vizuri na kitasaidia jamii kwa ujumla. Mwezi ambao nimeona pametokea vileo vingi, huu mwezi wa 4 umeisha mwaka 2024, mwezi wa 4. Mimi mwenyewe niposti video 20, mimi mwenyewe kwa mwezi mmoja. Na pako vingine vingi sikuposti. Unasikia? Lakini mimi posti mimi mwenyewe video 20. Paka nitata uoga kwa mwezi mmoja watu zaidi ya 20 wamekufa. Huu ndio mwezi wenyewe umetia uoga kabisa. Watu wamekufa kwa wingi. Kushinda hata wakati wa corona. Ama kumalizia kwenye kipindi hichi, nikuwa napendelea mtu wote mwenye anaona umuhimu wa kazi yangu ninayofanya ya kutangaza vilio, watoto wamepotea nini, anisapoti, anisaidie kwa njia hii ama ile, ili na mimi niendelee niboreshe kazi yangu ili iwe nzuri zaidi siku za baadaye. Nashukuru ETV Isana Media imenitembelea siku ya leo kunioji ili kufikisha sauti yangu ifike mbali,
wale wenye walikuwa hawanijui, hawanitambui, wanitambua nione. Nashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki kwa kazi waliofanya. Nashukuru Isana Media. Kila mtu aliumbwa ili aje kufanya kitu fulani katika dunia hii. Kusudi la mwanadamu kwenye hii dunia kutokana na yeye mwenyewe binafsi. Laiti kama tusingelikuwa na mtu kama Abu Babalao katika nchi, aidha katika mtaa wetu, kujua habari za vilio ingelikuwa ni ngumu zaidi. Kwa sababu gani? Mfano, sisi sote tuko wa Islamu na tuko wa Rundi pia. Panaweza kutokea kilio, Buterere, naishi Buyenzi. Inakuwa ni ile ngumu kupata habari kwa uharaka, kusema mtu fulani, aidha mama, aidha baba, amefariki. Lakini kupitia ndugu yetu Abu, tunakuwa na ule urahisi wa kujua, kwa sababu yeye ni mtu anafikishiwaga habari mapema. Mtu akifariki tu, nadhani wa kwanza wa pili kujua kutoa familia ile ya karibu anafuatia ni yeye. Alafu tunakuwa na ule wepesi na sisi ndugu jamaa na marafiki kwa kujua habari ya kilio kupitia Abu. Kwa sababu gani? Abu yuko na ule utaratibu wa kuposti. Kwa hiyo Abu ni mtu muhimu sana. Laiti tusingekuwa naye ingekuwa ngumu. Mfano kilio kimetokea Nyabugeti. Inakuwa ngumu mtu wa Buyenzi kujua kwa haraka. Unaweza kujua labda baada ya siku tatu. Sisi Waislamu tunakuwa na ile kuhani, unakuwa naenda kuhani. Ila nzuri zaidi katika msiba ni ile kuwai mazishi. Abu sasa msaada wake mkubwa ni ile anatusaidia sisi kwa kujua na kwa kuwai mazishi. Kwa hiyo ni mtu muhimu sana. Hii ilikuwa ni Talk Time. Mimi naitwa Idrissa Toure na tulifanya pamoja na Abu Babalao. Tafadhali usisahau kusubscribe, share video hii ili wafikie watu wengi sana.